Ndiyo, ebu mshukuru Mungu na mwambie asante kwa sababu amekupitisha siku na siku na siku. Leo imefika siku ya 31 Desemba 2019. Ni siku ya pekee leo, ni siku ya historia ambaye ni Alfa na Omega, ambaye ametuweka leo tena kutupa uhai na kushuhudia mwisho wa mwaka huu. Na jioni tena tupe kibali tuweze kuingia katika mwaka huu mwingine. Yote ni Bwana. Hebu mwambie Mungu mshukuru, mwambie asante tu peke yake tu. Mwambie asante. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mfupi Bwana. Mungu wetu na Baba wa rehema na Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu mtakatifu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Na ndio maana tunanyenyekea mbele za uso wako asubuhi ya leo Mfalme. Na zaidi tumekuja na asante kwa sababu Mungu tumeona matendo makuu na miujiza. Tangia tulipoanza tarehe 1 Januari 2019. Na leo hii tumefika tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Tumepita mapito mbalimbali e Bwana. Tumepitia mengi Mungu ufalme wa mbinguni. Hata leo hii tumeona Mungu upendo wako ni wa ajabu. Tumeona Baba nguvu zako zikitawala ndani ya maisha yetu. Na wengine Bwana tukitafakari tukikumbuka e Bwana, wamepita katika njia ngumu, mateso, adha, shida, taabu, machozi na vitu vingine vyote. Lakini wewe ni Mungu kutuacha. Wala tukuvunjika moyo, wala tukukata tamaa e Bwana. Na ndio maana asubuhi tumeona siku nyingine hii tofauti, ambayo ni siku mpya Bwana, na tarehe mpya Mungu mfalme wa mbinguni. Na tumepokea kwa neema na kwa rehema asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni. Katika tarehe hii e Mungu, Baba tupe kibali. Tuone Mungu miujiza yako siku ya leo. Tumeona utayari Bwana mfalme wa mbinguni umetupa. Na ndio maana tunanyenyekea e mfalme, tunasema asante kwa sababu leo umetuchagua, umetuweka tena Mungu mfalme wa mbinguni ili tuweze kutembea katika Alfa na Omega. Tumeona amani Mungu mfalme wa mbinguni. Tumeona Baba ushindi na shangwe na furaha. Tumeona Mungu mfalme wa mbinguni ukitupigania na kututunza. Na kila vita vilivyokuwa vimeinuka kwetu vimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai asubuhi ya leo. Na damu Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ikanene Mungu Baba asubuhi ya leo kwa kila jambo. Ikanene katika ibada hii. Ikanene katika asubuhi ya leo. Ikanene mahali tunapokwenda sehemu mbalimbali, hata kule Mungu mfalme wa mbinguni. Damu ya ukombozi wanaokwenda kwenye biashara ikawafunike e Bwana. Damu ya ukombozi wanaokwenda makazini ofisini zamu kwa zamu ukawafunike kwa damu yako na kuwakomboa. Na wengine Mungu wanaosafiri kuelekea maeneo mbalimbali, Mungu na wao Mungu Baba kwa damu yako ikawakomboe. Kuna wengine hasa hizi wako magereza na wengine wako kwenye vituo vya polisi katika tuma mbalimbali, ukawafunike kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna wengine wako sehemu mbalimbali ambao ni Mungu ni majeshi, na wengine wote wanaokwenda kwenye shughuli za serikali katika nchi mbalimbali e Bwana, nao Mungu kwa damu ya ukombozi ikawakomboe e Mungu Bwana. Rehema zako zikazoonekane, rehema zako zikadhihirike, neema yako ikatembee nasi, neema yako ikatufunika asubuhi ya leo mahali hapa Bwana. Na zaidi Mungu tukikumbuka ambao ni wagonjwa walioko hospitalini Bwana asubuhi ya leo, Mungu Baba kaufungue tena kwenye vifungo vya magonjwa na maumivu na mateso na machozi na kila namna maroho yanayowaumiza yashindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakomboe katika mauti na misiba, wakomboe katika vifo e Bwana. Kuna wengine wako nje ya nchi Mungu ameenda kwa matibabu, Mungu nao Mungu kawakomboe katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu ambaye hakika hutawaacha. Kuna wengine wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali asubuhi ya leo, Mungu ufalme wa mbinguni kawafunike kwa damu yako. Roho za ajali na mauti zishindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaopita kwenye vyombo vya anga, wanaopitia vyombo vya nchi kavu, wanaopitia vyombo vya baharini, e Mungu ufalme usiwaache. Baba watetee, wapiganie Mungu mfalme wa mbinguni. Mikosi, nuksi, balaa, roho chafu zishindwe katika jina la Yesu. Tazama asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako, mmoja mmoja wanaotusikia e Bwana, aidha ikiwa katika vyombo vya habari mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunaamini kwamba unakwenda kusema nasi. Na leo ni siku maalumu na ni siku ya pekee ya mikesha sehemu mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mikesha yote inaifunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na watumishi wako wanaokwenda kusema madhabahuni, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, maparishi weka na wengine wote ambao Mungu anakutumika kia katika madhabahu, Mungu ufalme wa mbinguni, damu yako inayonena mema na roho yako ya mafuta ukawapake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yote yanayokuwa
kwenda kufanyika katika mikesha, na watu watakao uzulia e Bwana wanatoka majumbani sehemu mbalimbali, na wao Mungu kawalinde ukawatunze e Bwana. Zaidi Mungu falme mbinguni, tunaamini wewe ndio mtetezi wetu na mkombozi wetu. Tunaamini kwamba wewe ndio mwema kwetu kila itwapo leo. Tunaamini tunapotaka kuangamia, Bwana Mungu tunatuokoa, na mkono wako si mfupi hata ushindwe kugusa. Kwa damu Yesu Kristo aliye hai, tunakwenda kinyume na roho zile za mpinga Kristo, roho za uajenti, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za kila namna, na wengine wote wanaojiandaa kwenye uchawi kwa ajili ya kuzindika mwaka huu na mengine yote na mizimu. Toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja ngome zenu, ninavunja mahali mlipo kwenye chini ya miti na mapango na chini ya bahari na mahali pote majini, makata, suriani. Toeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana wewe ni Mungu e Bwana mfalme, na mtumishi wako asubuhi ya leo Bwana, ambaye Mungu anakwenda kusimama zabauni pako mpake mafuta mabichi gudu la kimushi. Mungu Baba ukampe kibali asubuhi ya leo, na zaidi Bwana mafunuo. Mungu mfalme wa mbinguni Bwana ukamjaze tena, na zaidi Bwana anapokwenda kusema maneno yako, na sisi Baba tufungue masikio ya mioyo yetu tusikie waziwazi na tunene kwa jinsi ya upendo wako. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, tazama asubuhi ya leo ni siku ya baraka, ni siku ya neema, na ni siku ya ushindi. Ni siku ambayo tumekuja madhabahuni pako e Bwana, tumeleta vyote, tumekuja kwako, tumeleta mioyo yetu Baba mbele zako e Bwana, tunamimina mioyo yetu mfalme wa majeshi. Na zaidi Bwana tunahitaji Mungu mfalme wa mbinguni kukuona Bwana ukitutetea, ukituponya kwa kama bambu magumu. Na zaidi Baba tunahitaji neema yako, neema yako itutoshe kuanzia hivi sasa, na ibada hii naiweka mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina. Watu wa Mungu, pigie Yesu makofi mengi mengi na kumkaribisha Yesu asubuhi ya leo. Ni siku ya neema, tukaribishe praise team ili tumsifu Mungu kidogo. Falme na kuabudu kwako na sujudu, o Bwana mtukufu, wasaili tumewate Yesu asifiwe. Kwa moyo wa unyenyekevu sana tunapenda kuwakaribisha nyote mliofika mahali hapa katika ibada hii, na wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio,
na mnaotutazama kwa njia ya Pendo TV na TV online YouTube. Hii ni ibada ya asubuhi au masifu ya asubuhi ambayo tunatangazwa kutoka KKKT Usharika wa Kijitonyama. Tunapenda kuwakaribisha, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja ambaye umeendelea kutufuatilia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wako kwenye madhabahu hii kiongozwa na mwinjilisti wa usharika huu na mwinjilisti Msumeno. Na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi, mchungaji Dr. Eliona Kimaro, kwa neema hii ambayo Mungu amempa pamoja na timu yake kuweza kuandaa ibada kama hizi. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Lakini jambo la pili, tunapenda kutangaza juu ya mkesha mkubwa siku ya leo. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Ni siku ambayo ni ya muhimu sana, ambayo tunamalizia mwaka 2019, lakini pia tukijiandaa kuingia mwaka 2020. Na katika ulimwengu wa roho, leo ni siku ambayo kuna lango la muda ambalo linapitisha vitu katika ulimwengu wa roho. Saa 6 usiku ya leo ni siku ni masaa ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu, ambayo katika hilo lango la muda lazima usimame na kuachilia neno kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mipango yako. Na ni wakati ambao unadai kuweza kuomba. Kwa hiyo ni ushauri wetu, na tunatoa kabisa tangazo hili ya kwamba ni bora ukakutwa huko kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni vyema saa 6 usiku ikakukuta huko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu ni wakati muhimu sana wa mabadilishano ya muda, na inakuhitaji wewe kuweza kuwa kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo tunakukaribisha katika mkesha ambao utafanyika leo kuanzia saa 2 hapa KKKT Usharika wa Kijitonyama, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Na katika mkesha huu tutakuwa na neno la Mungu, ambapo kwa neema ya Mungu mchungaji kiongozi, mchungaji Dr. Eliona Kimaro atahubiri katika mkesha huo. Na tutakuwa na maombi ya muda mrefu sana ya kumsii Mungu kwa habari ya mwaka 2020, na kuombea mambo mbalimbali. Utatawaliwa na maombi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapokuja, jiandae kuomba, jiandae kushukuru Mungu, jiandae kulitia jina la Bwana kwa ajili ya mwaka 2020. Lakini pia tutakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu, ambayo sadaka itakuwa ni moja ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka 2019, lakini kuanza mwaka 2020. Nasi tunaamini kuna neema kubwa ambayo Mungu ametuandalia tena kwa mwaka 2020. Tunaoamini pamoja tumpigie tena Yesu makofi mengi mengi. Na tutakuwa tumevalia sare maalum ya t-shirt ambazo zimeandaliwa na usharika. Na t-shirt zinapatikana, mimi nimeanza kuvaa mapema tu asubuhi, nianze kujitangazia kabisa katika ulimwengu wa roho kwamba the impossible lazima litaposibika tu katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapenda kukumbusha, kama hujapata t-shirt yako, unaweza ukapata. Wewe ambaye uko mbali, unaweza ukamwagiza mtu ambaye yuko mahali hapa, au ukapiga simu kawekea t-shirt yako, na ili unapofika tuwe tumevalia sare, liwe ni kama neno la kinabii, neno la ufalme ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili ya mwaka 2020. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wa kwanza na ule mstari wa 37. Luka Mtakatifu, mlango wa kwanza, mstari wa 37. Kwa kuwa
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kitabu cha Luka mlango wa sita. Luka mlango wa sita, ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 44. Luka mlango wa sita, mstari wa 35 mpaka ule mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika kwa makosa, ni Marko mlango wa sita, sio Luka mlango wa sita. Ni Marko mlango wa sita. Marko mlango wa sita, ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 44. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Hata lizilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia wapendeni, akajibu akawaambia wapeni nini chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikati dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote. Vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 na hapa 50. Akatoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru. Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili akawagaia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Isaya mlango 53 ule mstari wa kwanza. Isaya mlango 53 tasoma ule mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa neema uliyotupa ya kusikia neno lako siku ya leo. Ni Morning Glory, mahali hapa ya mwisho kwa mwaka 2019. Sema na mioyo yetu, na tutakapoingia kukushukuru, e Bwana, upokee shukrani zetu kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Kanisa tuseme amen. Tumeangalia tangu jana asubuhi kwa habari ya namna ya kuliatamia neno la ufalme lililotamkwa kwako liwe mwili, au lililosemwa kwa ajili yako, au lililoletwa kwa ajili yako liweze kuwa kwa jinsi ya mwili. Na tulipokuwa tunazungumza juu ya neno la ufalme, tukaona neno la ufalme ni neno linalotumwa na Mungu kwako lililobeba ujumbe maalum na lililobeba maelekezo maalum kwa mtu kuelekea kiwango kipya, au kuelekea msimu mpya, au kuelekea hatua mpya katika maisha yake. Ni neno lililobeba ujumbe maalum na limebeba maelekezo maalum.
na ni kwa ajili ya mtu kuelekea kiwango kipya, msimu mpya na hatua mpya katika maisha yake. Na Mungu anapoachilia neno la ufalme ni kwa sababu ulituma neno lake na kutuponya na maangamizo yetu. Na tunapotaka kusogea na kwenda kiwango ambacho Mungu amekikusudia, mojawapo ya njia ambayo Mungu huwa anafanya kwa mtu, mojawapo ya kitu ambacho Mungu huwa anaachilia kwa mtu ni neno la ufalme lililo na ujumbe kwako na lililo na maelekezo kwa ajili ya hatua, msimu au kiwango unachokiendea. Na katika jinsi ya kawaida, neno la ufalme halifanani na mazingira uliopo saa hiyo. Neno la ufalme linakupa hata changamoto ndani ya moyo wako namna ya kulitekeleza, kwa sababu halifanani na mazingira yanayoonekana, lakini pia halifanani na hali halisi. Wakati mwingine linaweza likawa ni kubwa sana, tofauti na vile ambavyo ulikuwa umewaza, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiri. Lakini Mungu anapoachilia neno la ufalme, ataachilia kitu ambacho, neno ambalo hata kwako mwenyewe kwa jinsi ya utekelezaji wa kawaida linaweza likagoma. Lakini maadamu ni Bwana amesema, yeye ndiye atakayelitimiza hilo neno katika maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa linapoachiliwa neno la ufalme katika mwaka tunaouendea wa mwaka 2020, Mungu amesema nasi kwenye madhabahu hii kwa habari ya kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, maana hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu, maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na katika huo mstari Mungu akatupa neno la maelekezo, start your impossible and just do it. Limekuwa ni neno ambalo ndani yake lina maelekezo, ni neno ambalo limebeba ujumbe. Anza kile ambacho kilishindikana, kilichoshindikana, na wewe fanya. Anaposema just do it, wewe fanya, haijalishi ni katika jinsi gani, lakini wewe fanya. Sio mpaka uone jinsi ambavyo Mungu atafanya kwako, lakini just do it. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni neno lenye maelekezo, ni neno ambalo limebeba ujumbe maalum. Lakini linapoletwa hilo neno katika maisha yetu, inatupasa kujua namna ya kuliatamia hata lile neno liweze kutokea kwa jinsi ya mwili. Tusibaki kulisikia, tusibaki kusema liliwahi kusemwa, nimeambiwa nianze impossible. Unaesema tu namna hiyo, lakini haujaliatamia liweze kuwa kwa jinsi ya mwili. Na jana jioni tumeweza kuangalia mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia, yakaweza kutusaidia sote, ili tuweze kufanya hili neno liwe kwa jinsi ya mwili. Na jambo la kwanza tulilosema, wekeza katika maarifa. Wekeza katika maarifa juu ya hilo neno lililoleta kwako. Na tukasema ili uweze kusogea na hili neno liweze kuwa na maana katika maisha yako, ni lazima uwekeze katika maarifa, uwekeze katika kulielewa zaidi hili neno, uwekeze katika kujua ni kitu gani kilichoko ndani yake. Hata yale ambayo yalikuwa yanafundishwa kuhusu mstari huu wa kitabu cha Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 37, ukarudia na kurudia, ukapitia kuweza kuendelea kuelewa zaidi kile kilichosemwa. Katika eneo ambalo tunapata shida na tunafeli watu wengi, ni kwa sababu Mungu anapoachilia neno la ufalme katika maisha yetu, huwa tunafikiri kwamba tumeshaelewa.
lakini kumbe bado hatujaelewa. Na kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia, ukisoma kitabu kile cha Yeremia utaona habari za Yeremia akiwa anaambiwa na Mungu ya kwamba kabla sijakuumba nalikujua, nalikutakasa kabla hujatoka, nalikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Na Biblia inatuambia Mungu alimpa maelezo paka akamwambia nimekupa mamlaka ya kuvunja, kuharibu, akazungumza naye vitu vingi pale. Lakini mistari inayofuata utaona Mungu akiwa anamuuliza tena Yeremia, Yeremia unaona nini? Yeremia unaona nini? Alichokuwa anatafuta, alitaka kujua kama Yeremia ameelewa, kama Yeremia ameona kama Mungu anavyotaka aweze kuona. Ni lazima uwekeze katika maarifa. Unahitaji kuelewa zaidi juu ya neno hili. Kitabu cha Luka 1:37. Na Mungu ameendelea kutufundisha hapa. Unahitaji kuendelea kufuatilia na kufuatilia upate maarifa. Maana yake kwa sababu kadri maarifa unavyozidi kuwa na maarifa ndani yako, ndivyo na imani yako inazidi kuongezeka juu ya lile neno lililotamkwa. Imani haiongezeke tu kwa kusikia mara moja, inaongezeka ndani yako kadri unavyozidi kuongeza maarifa juu ya ulichokisikia. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili tukasema, usiondoe macho yako kwenye hilo neno la ufalme. Haijalishi utapita wapi, haijalishi utakutana na nini, usiondoe macho yako. Tukaangalia habari za Ibrahimu, wakati ambao ameshapata neno la ufalme toka kwa Mungu kwa habari ya kupata mtoto ambaye, kwa sababu Biblia inasema alishaambiwa ya kwamba yeye atamiliki na uzao wake utakuwa wengi kama mchanga wa baharini na kama nyota za angani. Lakini katika kuenenda kwake yeye ameshakuwa mzee, mazingira yamegoma. Mke wake tumbo limekufa, mazingira yamegoma. Lakini Mungu ameshasema, hakuondoa macho yake kwenye neno la ahadi. Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini. Akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini. Mazingira yamekataa, lakini neno la Bwana halijakataa. Kanisa, Bwana asifiwe. Mambo, unaweza ukaona mazingira kama yanakufelisha, lakini hakuna mazingira ambayo yanaweza yakafelisha neno la Mungu. Na ndio maana Mungu anasema neno langu ninalolituma kutoka juu mbinguni ni kama mvua ishukavyo toka juu, ikanyesha juu ya nchi na nchi ikachipuza mazao, ikachipuza mimea. Lakini neno nililolituma halitarudi bure. Mwambie jirani yako, halitarudi bure. Maana yake analituma kwa maana. Kwa hiyo neno la Mungu halijawahi kufeli. Mazingira yanaweza kukataa, lakini neno la Bwana halijawahi kufeli. Sara aliyekuwa tasa, Sara aliyekuwa tayari tumbo limekufa, Ibrahimu ambaye ana miaka 100, neno la Bwana bado lilipita na kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Tunasema kwenye madhabahu hii ya kwamba neno la Bwana haliwezi kufeli. Usiondoe macho yako kwenye neno la ufalme Mungu alilokupa. Kanisa, Bwana asifiwe. Jambo la tatu tukasema, amini natamka kupokea. Amini natamka kupokea. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nataka niseme tu jambo moja asubuhi ya leo. Tunataka tukamshukuru Mungu kwa ajili ya Morning Glory ambayo Mungu ametupa kuwa nayo mara kwa mara mahali hapa. Na hii ni Morning Glory ya mwisho kwa mwaka 2019. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Jambo la nne ambalo nataka tulione kwa ufupi sana, tutaendelea kipindi kinachokuja baada ya kesho pia tarehe moja. Ni lazima liwepo badiliko na matendo sawasawa na maelekezo ya hilo neno. Ili uweze, hii ni njia mojawapo ya kuliatamia neno. Kuwepo badiliko na matendo sawasawa na maelekezo ya hilo neno. Kuwepo na badiliko
na matendo sawa sawa na maelekezo ya hilo neno. Tukiangalia habari za Hana ambazo tumezisoma sana jana kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza, ule mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 20. Huyu mama alikuwa ni mwanamke ambaye ana uchungu ndani yake, ana huzuni ndani yake. Lakini Biblia inasema alikutana na Eli kwenye madhabahu, na Eli akamtamkia, akamwambia, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akupe haja ya moyo, haja uliyomwomba. Lile ni neno la maelekezo, enenda kwa amani. Lile ni neno la ufalme. Alipolisikia lile neno akalipokea, akamwambia, mjakazi wako aone kibali machoni pako. Akalipokea lile neno. Kumbuka tumesema mojawapo ya kitu cha kufanya, lazima ulipokee, lazima uonyeshe kupokea. Alipolipokea, maisha yake baada ya kukutana na Eli na maisha yake kabla ya kukutana na Eli yalikuwa tofauti. Kabla ya kukutana na Eli alikuwa na uchungu. Kabla ya kukutana na Eli ampe neno la ufalme alikuwa na uso uliokunjamana. Kabla ya kukutana na Eli ampe neno la ufalme alikuwa hali chakula. Lakini alipokutana na Eli alikula. Alipokutana na Eli uso wake haukunjamana tena. Hakuwa tena kwenye huzuni. Sio kwamba tayari ameshapokea alichokuwa naomba, ila neno la ufalme limembadilisha mfumo wake mzima wa kimaisha. Akaanza kuishi katika majibu ya maombi yake sawa sawa na lile neno lililotamkwa katika maisha yake. Ni lazima kuwepo badiliko hata kabla hatujaona kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Hatuoni ili tuamini, bali tunaamini ndipo tuone. Kanisa, haleluya. Lakini ukiangalia juu ya kitabu kile cha Marko 6 tulichosoma kwa habari ya ule muujiza wa Yesu kualisha watu 5000 wanaume kwa mikate mitano na samaki wawili, nimechagua kusoma kwenye hichi kitabu cha Marko kwa sababu hii habari imeandikwa kwenye Marko, kwenye Luka, imeandikwa pia kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini nimesoma kwenye hichi kitabu cha Marko, na tukaona Yesu, wanafunzi wakimwambia Yesu awaruhusu wale makutano waende wakajitafutie chakula, lakini Yesu anawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Kwa jinsi ya nje wale wanafunzi walikuwa naona this is impossible, haiwezekani, lakini Yesu anawaambia wapeni ninyi chakula. Na Biblia inasema wakati Yesu anawaeleza hawaelewi, akawauliza mna nini? Wakatafuta, wakasema tuna mikate mitano na samaki wawili. Akawaambia nileteni. Kuna neno moja tu nalotaka tuliangalie hapa. Anasema waketisheni makutano. Hebu sema waketisheni makutano. Hili ni neno la maelekezo na ni gumu kutekelezeka. Kwa sababu mbele yetu tunaona watu 5000 wanaume. Alafu wewe Yesu umeshika mikate mitano na samaki wawili. Alafu natuambia tuwaketisha hao wanaume wakae, watakula nini? Halikuwa neno jepesi. Lakini ukisoma Biblia pale uone wakibishana. Uone wakibisha. Wakimwambia Yesu tunaketishaje watu hao na samaki wawili na mikate mitano tu? Uone wakibishana. Kwa sababu gani hawakubisha? Ni kwa sababu lile ni neno la maelekezo, na aliyesema ana nguvu ya kuongeza, multiplying, ana uwezo wa kuongeza ndani yao. Waliposikia ni Yesu kasema waketisheni, hawakuuliza, wakaketisha 100, 50, 50. Kumbuka wakati wanaketisha Yesu ana samaki wawili na mikate mitano. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nini nataka niseme kwa ufupi tu ni hivi: neno la ufalme linapotumwa kwako kwa maelekezo maalum, hata kama ni gumu kiasi gani, aliyesema ni Yesu, wewe fanya. Maadamu amesema Yesu,
wewe fanya. Sio kazi yako nitawezaje, sio kazi yako nitaendaje, sio kazi yako nitafanikiwaje. Kazi yako ni kuamini. Ketisha makutano. Tusimame tumshukuru Mungu. Nataka tumshukuru Mungu hapa. Tumwambie Mungu asante. Kwa ajili ya mwaka 2019 tumekuwa na Morning Glory mahali hapa, na tunatamani kumuona Mungu akitutetea na kutupigania. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Na kumwambia Mungu kwa ajili ya mwaka ujao kwamba Mungu atupe tena neema ya kuwa tunakutanika hapa kila siku asubuhi. Ni wangapi ambao mwaka huu wote umepata neema ya kuhudhuria kila siku Morning Glory? Wow. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Wako ambao Mungu amewapa neema wamehudhuria kila siku. Wengine wameweza kufuatilia kila moja. Sio tu wamefika, lakini wameweza pia kufuatilia. Hebu inua mkono wako juu tumshukuru Bwana. Sema, "Ee Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya Morning Glory. Umesema nasi katika masifu ya asubuhi. Madhabahuni pako hapajakauka. Neema yako imekuwa kubwa katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu." Hebu paza sauti yako sasa ukimshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante. Paka kwenye redio, paka kwenye TV. Mshukuru Bwana kwa ajili ya Morning Glory hii na kwa ajili yako. Amekupa asubuhi ambayo ni njema ya mwisho kwa mwaka huu wa 2019. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako. Tunasema asante Yesu kwa uaminifu wako. Umekuwa na upendo wa ajabu, umekuwa na wema wa ajabu. Fadhili zako zimekuwa ni za milele mno. Na Jehova Nisi, tumeona mkono wako wa kipekee ukitutetea. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutupigania. Imefika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, ambayo ni tarehe hii, e Bwana, ambayo tunamaliza mwaka huu. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea sifa, pokea heshima. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako kwenye madhabahu hii, mchungaji kiongozi wa usharika huu. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili yake. Mwinjilisti, e Bwana, parishi weka, watumishi wote wa usharika huu, mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa diocese hii ambao umewatuma mahali hapa. E Bwana, kwa mkono wako tunakushukuru sana Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya, tunakushukuru e mfalme kwa ajili ya praise team. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya mafundi mitambo, kwa ajili ya cameraman. E Bwana, tunawashukuru kwa ajili yao. Tunakushukuru kwa ajili ya waombaji. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya watu wa radio na TV. Tunakushukuru e Bwana, sante kwa upendo wako. Sante kwa upendo wako. Na tunakushukuru kwa serikali yetu ambao wameruhusu makusanyiko haya, na neema yako ya ajabu imekuwa juu yao. Hata ile kurusha na vibali wakatoa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Sante kwa ajili ya mama huyu. Sante kwa ajili ya baba huyu. Sante kwa ajili ya kaka huyu. Sante kwa ajili ya dada huyu. Umempigania, umemtetea. Kuna mahali alikosa amani, ukatokea kama mfalme wa amani. Kuna mahali aliona kiu, ukatokea kama maji ya uzima. Kuna mahali alipita akaona njaa, ukatokea kama mkate wa uzima. Baba, ni wewe peke yako. Kuna mahali alipita mfalme Elishadai jangwani, hapakuwa na maji wala chakula, lakini ulimpa maji jangwani. Ulimpa maji toka kwenye mwamba mgumu, ukampa na mana asiyojua yeye wala baba zake. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Kuna mahali umechana nyaraka za amani, yule waraka wa amani ulioandikwa juu yake ili aweze kutundikwa, lakini badala ya kuondolewa umeendelea kumpandisha na kumtetea. Kuna mahali alipita akatungiwa maneno ya uongo, lakini ukasimama kama kinywa chenye haki. Baba, ni wewe peke yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni kitanda hiki katika hospitali hii halilala
amelala mwingine akaondoka, lakini huyo alilala ameamka, na hata sahi anasikia redio, hata sahi anasikia. Hai Bwana, tunakushukuru, asante kwa uponyaji. Ni barabara hii hii unawafikisha salama watoto wako. E Bwana, pokea sifa, pokea sifa. Hebu inua mikono yako juu, endelea kumshukuru Bwana kwa dakika moja zaidi, paka kwenye redio, paka kwenye TV hapo nyumbani kwako. Unalo neno la kumshukuru Bwana. Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea heshima, pokea heshima, pokea sifa. Kaya Baba, pokea sifa. Yawe ni wewe, Yawe ni wewe, Yawe ni wewe. Ni kwa mkono wako ikafika mahali mtumishi wako akasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli naseme sasa, Israeli naseme sasa, kama si Bwana, wewe ni Ebeneza, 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 Elishadai, Elishikim, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Elishadai, ni wewe mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, unastahili, unastahili, unastahili. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya familia saa. Asante kwa ajili ya safari mbalimbali alizosafiri. Asante kwa ajili ya mambo yote uliyompigania, hata yale ambayo hajayaona, lakini tunakushukuru. Asante kwa ajili ya yote uliyokusudia kwa mwaka 2020 juu ya maisha yetu. Asante kwa kutuepusha na mabaya hata tusiyoyajua. Asante Yesu. Mengine umetuepusha hata hujatuambia, umetulinda hata bila kutuambia, umetuepusha hata bila kutuambia. Wakati mwingine tunakaa na watu wabaya, tunakaa na kula nao, lakini Baba unatuepusha. Wakati mwingine tumekula hata vyakula vya kufisha, lakini neno likasimama ya kwamba hata wakila vyakula vya kufisha havitawadhuru, havitawadhuru. Baba pokea, pokea sifa Mungu wetu uliye hai. Asante kwa morning glory ya siku ya leo. Ni morning glory ya mwisho kwa mwaka huu. Tumekurudishia shukrani kabisa, e Bwana, katika jina la Yesu. Bwana uzikubali na upokee dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo za shukrani, za kukuambia asante na kuliatamia hilo neno, e Bwana, katika jina la Yesu. Tupe neema ya kukusanyika kwenye madhabahu hii jioni, tukushukuru hapa usiku kwenye mkesha ambao, e Bwana, umetuandalia mahali hapa na mahali mahali ambapo umetuandalia mikesha. Baba tujalie ili tuweze kutulia kwenye madhabahu yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Asante mtumishi wa Bwana kwa neema ya asubuhi hii ambayo tumekwenda kushiriki wote kwa pamoja. Na leo hii asubuhi hii pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Naenda ukawe baraka popote pale unapoingia. Na kila ambacho kinazuia ili usiweze kufanikiwa mwaka huu na mwaka kesho ukafanikiwe, ambayo tunasema ni 2020. Na Mungu aendelee kuwapa nguvu na afya njema. Ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuseme amen. Amen. Praise team, karibu na tutoe sadaka zetu asubuhi ya leo. Na tunaendelea kuwakaribisha jioni kwenye ibada na mkesha ambao tunaanza saa 2 usiku, tukiwepo na mtumishi mchungaji wetu Daktari Eliona na baadhi ya watumishi, wachungaji, wainjilisti, maparishweka. Tunawakaribisha wote mliotusikia maeneo mbalimbali na nje ya nchi. Mtaungana na sisi kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kusikiliza habari ya ibada hii. Karibishe jirani yako, karibishe rafiki yako, karibishe na familia zote. Karibuni sana. Na Mungu awabariki, na msisahau t-shirt pale nje. Amen.
asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia. Yes, Lord. Usui wako mpenzi, tena nitasimulia. Usui wako mpenzi, ili watu wote wajue. Yesu mpenzi mwaminifu, tangu asubuhi, mchana usiku, mimi nafurahia uzuri wako mpenzi, tena nitasimulia uzuri wako rafiki, ili watu wote wajue. Yesu mpenzi mwaminifu, tangu asubuhi, tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia uzuri wako mpenzi, tena nitasimulia uzuri wako mpenzi, ili watu wote wajue. Yesu mpenzi mwaminifu, tangu asubuhi, tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia uzuri wako nitasimulia uzuri wako mpenzi, ili watu wote wajue. Yesu mpenzi mwaminifu. Tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia uzuri wako mpenzi, tena nitasimulia uzuri wako rafiki yangu, ili kila mmoja ajue kuwa wewe mwaminifu. Tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia uzuri wako mpenzi, tena nitasimulia uzuri wako mpenzi, ili kila mtu ajue. Yesu mpenzi mwaminifu, tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku,
tena nikasimulia. Tena nitasimulia. Tena nitasimulia. Simulia, but soon I'll compensate. You kill up to what you.